Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chal TV watau dana michezo, tumesogezea takwimu za mchezo wa jana kati ya Yanga Sport Club vs Simba Sport Club, mchezo wa fainali ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar kwa mwaka 2021, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya 0-0 wakati matuta au mikojo ya penalti ikiamua mshindi wa mchezo huo. Hapo Yanga Sport Club akaibuka mshindi wa mchezo huo baada ya kushinda kwa penalti 4-3 dhidi ya mpinzani wake Simba Sport Club. Takwimu za mchezo wa jana ni kama ifuatavyo: Yanga Sport Club na Simba Sport Club zote zilizo kutoka sare ya 0-0 wakati mabao yaliyolenga bao au shot on target 5 kwa Yanga Sport Club, wakati huo ni 0 kwa Simba Sport Club, wakati shot of target au mashuti ambayo hayakulenga bao ni 3 kwa Yanga Sport Club, 4 kwa Simba Sport Club, wakati kona ni 1 kwa Yanga Sport Club, 4 kwa Simba Sport Club. Faulo au mazambi ni 19 kwa Yanga Sport Club, 22 kwa Simba Sport Club. Offside au kuotea ni 1 kwa Yanga Sport Club, 3 kwa Simba Sport Club. Yellow card, kadi za njano, 1 kwa Yanga Sport Club, 2 kwa Simba Sport Club. Wakati huo red card au kadi nyekundu, hakuna klabu ambayo ilipata kadi nyekundu kwa siku ya jana. Possession au umiliki wa mpira ni 50% kwa Yanga Sport Club na 50% kwa Simba Sport Club. Kwa maana hiyo possession au umiliki wa mpira ilikuwa ni 50% kwa 50% kwa klabu zote mbili. Sasa takwimu hizi ndo zikaamua matokeo ya siku ya jana, hapo Yanga Sport Club wakaibuka washindi wa kombe la Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021 baada ya kuwatoa wapinzani wao kupitia mikwaju ya penalty. Pongezi nyingi ziwaendee mashabiki, wachezaji na viongozi wa Yanga Sport Club kwa ushindi wao mkubwa kabisa ambao wameweza kuupata baada ya takriban miaka 14 tokea wachukue kombe hili. Kwa maana hiyo ni kwamba Yanga Sport Club wanachukua kwa mara ya pili kombe hili, kombe la Mapinduzi Cup. Pongezi waendee Yanga Sport Club, na kwa upande wa Simba Sport Club basi wao wajiandae na michuano mingine ambayo inaendelea, michuano ya Ligi ya Mabingwa, pia Ligi Kuu ya Bara ambayo itaendelea kutimua vumbi hivi siku za karibuni. Muda si mrefu Chat TV tutakusogezea ratiba ya Ligi Kuu ya Bara kwa raundi ya 19. Endelea kukaa katika channel yako nzuri kabisa ya Chat TV ili usipitwe na habari zote. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa, Mr. Sport. Asante na ndafuatia vipindi vingine vya Chat TV.